Naitwa Imella. Mambo. Nani yako shimat? Amalia. Yako shimat. Dada Imella yako shimat. Hey. Bye. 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 Shimat. No, tutako shimat. Wewe uko wapi? Dada Imella. Mambo. Bash. Wania basi, wania. Mambo. Mambo. Kocha kujifuta-futa basi. Mambo. Chacha. Chacha Toto Imella. Nakula nini? Toto. Toto. Imella nakula nini? Tamu. Toto. Mambo. Pua. Chacha. Mambo. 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 Nakula nini? Tamu. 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 Hey, ana kashimat. Imella kashimat. Shimat sana. Ana kashimat sana. Shimat. Imella kashimat. Ana tete Imella kashimat sana. TV koko. Ana mbaka TV.